如果有。 mtazamaji wangu na kusalimu jioni ya leo katika jina la yesu kristo bwana yesu asifiwe sana ni jioni njema ambayo bwana ameandaa ili tukaweza kusikiza neno lake ambalo limekuwa la baraka ah, hiki ni kipindi cha kukumbukwa na mungu ambayo huwa unaletewa na nami reverend paul elasia najua kwamba kimekuwa kipindi cha baraka ndani ya maisha yako kwa hivyo jiweke tayari ili tukaweza kubarikiwa jioni ya leo nawashukuru wale wote ambao wamekuwa wakinipigia simu na kusema kipindi kimekuwa cha baraka niseme ya kwamba mungu hakubariki na mungu akutende mambo mazuri kwa sababu ya kuweza kuwa mtazamaji mwema na msikivu mwema na pia hali ya kuweza kunipigia simu inanitia moyo kujua kwamba kuna watu nawafikia mahali walipo na imekuwa ni baraka kwa hivyo siku ya leo mpendwa mtazamaji ahitaji bwana aweze kutubariki kipindi kilichopita tulikuwa tukinena habari ya mtu kuweza kufika hatima yake au kupata suluhisho la kudumu na hivyo sina budi kukwambia kwamba nina jua ya kwamba kupitia ujumbe wa juma liliyopita kuna mahali mungu amekusongesha kuna mahali mungu amekufikisha kwa hivyo jitie moyo ili ukaweza kubarikiwa niruhusu mpendwa mtazamaji wangu niingie katika neno la mungu siku ya leo ambalo linapatikana kwenye kitabu cha isaya 38 kuanzia aya yake ya kwanza ahadi ya tano Biblia inasema siku hizo ezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa na isaya nabii mwana wa amozi akaenda kwa mfalme akamwambia bwana asema hivi tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa wala hutapona basi hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba bwana akasema e bwana kumbuka haya nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako hezekia akalia sana sana aya ine inasema Uh, ikawa neno la bwana likamjia li, li, li isaya kusema enenda ukamwambia hezekia bwana mungu wa, wa daudi baba yako asema hivi mimi nimeyasikia maombi yako nimeyaona machozi yako tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka kumi na mitano tuombe baba wetu wa binguni nashukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu au mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha kukumbukwa na mungu jehova jioni kama hii ambao ametulia mbele zako ili aweze kusikiza ujumbe huu ninaomba ya kwamba baba wetu wa mbinguni ukamsaidia mahali alipo neno hili likapata nafasi katika maisha yake likamsongeza na hatua nyingine likaweza kubadilisha maisha yake likaweza kumtia moyo likaweza kumwinua kwa sababu wewe ni mungu tusaidie baba katika jioni hii ili neno lako likaweza kuenea katika sehemu ambazo mpendo huyu anaweza kuwa ambayo anaweza kuwa haijamfikia tenda kwa minajili ya utukufu wa jina lako katika jina la yesu waliyebwana na mokozi kila moja aseme amen mpendwa mtazamaji wangu kama jizi nimesema kitabu cha isaya 38 mstari wake wa kwanza hadi wa tano tunaongea juu ya mtu wa mungu hapa jina lake anaitwa hezekia hezekia kuna wakati aliugua ya alipougua yaani kuwa mgonjwa akawa mgonjwa kiasi cha kufa maandiko yanasema kwamba ukisoma pale kwamba akawa katika hatari ya kufa hmm? ukisikia mtu watu wanasema kwamba hatari ya kufa ni kama saa zingine unaweza kwenda katika hospitali ukapata mtu ako katika hali maututi au amewekwa katika icu tunasema huyo akipona ni mungu tu kwa hivyo hivyo ndivyo huyu ezekia alikuwa alikuwa katika hatari ya kufa na wakati alipokuwa katika hali hiyo unajua mtu akiwa katika, katika, katika hali kama hiyo huwa anamwomba mungu anasema mungu nisaidie nisikie kilio changu huu mungu nisikize mungu angalie vile navyoteseka pengine ametubu ameambia mungu mambo mengi wakati alipokuwa katika hali hiyo maandiko yanasema ya kwamba kukatokezea nabii wa mungu aliyemtembelea alipoenda kwake akampata ule ezekia nafikiria ya kwamba ezekia alipomuona nabii isaya ametokea aliona basi mungu amejibu maombi yake mungu amekuja wa kwa wakati wake hey, nisikilize mpendwa mtazamaji wangu katika hiyo hali ya kingojea kwamba aweze kujibiwa bibilia inasema kwamba akapewa ujumbe ambao mpendwa ingelikuwa ni wewe ungelikufa saa hizo maana maandiko yanasema kwamba isaya akamtokea na akasema bwana asema hivi tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa unaona ako katika hatari ya kufa lakini ametokewa na kuambiwa kwamba sasa tengeneza mambo ya nyumba yako maana usipotengeneza mambo ya nyumba yako utakufa na bibilia inasema alikuwa katika hatari ya kufa mpendo mtazamaji wangu hatari ya kufa na huku ameongezewa neno lingine usipotengeneza mambo ya nyumba yako utakufa mpendo mtazamaji wangu wewe ambaye unanisikiza jioni ya leo hii ilikuwa ni jambo na pigo la ajabu ameletewa ujumbe wa kuvunja moyo nimeona wakati mwingine mpendwa unaweza kuwa katika hali fulani unapitia na wakati mwingine ukaenda hata katika nyumba ya mungu mtu katika unabii ukakutokezea ya kwamba mpendwa unafaa ufanye hivi na hivi wewe badala ya kuweza kuangalia ile jambo vile ilivyo wewe unaanza kuongea mengi ya kwamba inaonekana ya kwamba mungu hakupendi, inaonekana ya kwamba mungu hasikii maombi yako inaonekana kana kwamba wewe sijui unaweza ongea mengi hivyo ndivyo hezekia alipopatwa na mambo yale na bibilia inanieleza ya kwamba huyu mtumishi wa mungu hezekia badala ya kuwa na katika hali ya kuweza kuona y kwamba mambo ni mabaya au ni mazito bibilia inasema kwamba aligeuka na akatazama ukuta hakunung'unika eh? unajua kuna watu ambao wangepatwa na mambo kama hayo wangeliongea mengi mabaya inaonekana mungu wani inaonekana mungu hata hanijui nimekuwa unajua ezekia alikuwa ni mtumishi wa mungu na hapa ameletewa ujumbe wa kuvunja moyo sana maana ulikuwa ni ujumbe wa kwambia kwamba usipotengeneza mambo ya nyumba yako wewe utakufa na maandiko yaasema kwamba sasa ameshaelezwa mambo hayo lakini kitu kinanitia moyo katika moyo wangu jioni ya leo na posa nataka uweze kuweza kubarikiwa pamoja nami yule mpendo wa hezekia maandiko yanasema kwamba aligeuka tu baada ya yule ujumbe akageuka kwenye ukuta na alipogeuka kwenye ukuta maandiko yanasema akamulilia mungu hakumlalamikia mungu alimlilia mungu maandiko sema kwamba naye hezekia akalia sana kilio cha hezekia alichokuwa na kilia kama amegeuka kwenye ukuta haikuwa maongeo mabaya na mazito kuambia mungu mii nimekukosea nini mbona mungu umeniwacha mbona mungu haunioni mbona mungu metuma mtu ananletea ujumbe mubaya hakunena mambo kama hayo biblia inasema ya kwamba akageuka kwenye ukuta licha ya kulia sana kilio cha ezekia ni cha dhamana sana maana yeye alilia akimwambia mambo, mu, mambo mungu mambo ya ajabu mambo gani haya ezekia alimwambia mungu maandiko yanasema kwamba ikawa neno la bwana likamjia isaya Aha. akasema kwamba aka, eh, alipokuwa amegeuka kwenye ukuta kuna mambo ambayo ezekia alimwambia mungu na kwa sababu kipindi hiki cha kukumbukwa na mungu kuna jambo hezekia alifanya na ni jambo hili ambalo nataka niweze kukusomea kwenye haya ya tatu nasema kwamba basi ezekia akajigeuza mbele eh? akajigeuza akaelekea uso wake ukutani akamwomba bwana akasema e, bwana mstari wake wa tatu, nasema kwamba e, bwana kumbuka haya Glory to the, name of the lord anamwambia kumbuka haya kipindi hiki ni cha kukumbukwa na mungu na mimi kila mara upenda kukukumbusha kuna mambo mungu kumbuka ndani ya maisha ya mtu Mpendu wa mtazamaji wangu akamwambia mungu kumbuka haya na yale mambo hezekia anamwambia mungu akumbuke yalikuwa ni mambo ya kipekee katika jina la yesu kristo maandiko yanasema nini akamwambia akumbuke haya eh, anamwambia nini anasema kwamba nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli neno la kwanza nimekwenda mbele zako kwa njia ya kweli lingine lilipi na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako hezekia akalia sana mambo hayo matatu alimkumbusha mungu jina la bwana litukuzwe mtazamaji wangu sijui wewe kama vile nimesema wewe hawezi hata kumbusha mungu mambo mazuri umetenda ni kulaumu mungu umenionea mungu wewe umefanya mpendwa wacha kama jambo naweza kukupata katika maisha yako ili mungu aweze kukukumbuka ni vizuri mpendwa uwe na mambo unaweza kumbusha mungu ushayafanya katika maisha yako katika huduma nyumba ya mungu eh? maishani mwako ni jambo lipi hilo unaweza kulisimamisha mbele za mungu ukamkumbusha ukamwambia mungu kumbuka jambo hili nishalifanya eh? we unaweza umeokoka una miaka karibu hata ishirini miaka sijui mingapi umeishi kanisani kitu mnasikianga watu wakisema kanisani wakati mwingine mimi niliokoka mwaka fulani nilibatizwa mimi ukula sijui ya bwana mimi niko na kadi ya ubatizo vitu vingine ambao unaongea ambavyo haviwezi kukusaidia mpendwa lakini tukiingia katika matendo yako katika kazi ya mungu hauna miaka mingi umeishi kanisani wewe nikutukumbushanga ya kwamba una kadi ya ubatizo saaanano eh, some tribulations comes into your life. hakuna mpendwa hakuna kitu naweza kukumbusha mungu kama Ezekia. alikuwa na mambo matatu yal yani akusema kwamba akamkumbusha mungu akamwambia akalia sana akumbuke hiyo matendo matatu wewe unaweza kumbusha mungu nini jioni Eh? umeishi kanisani pale lakini wakati watu wanafanya mambo ambayo wanaweza kumkumbusha mungu pengine wambia mungu nimekuwa mkamilifu mbele zako nimekuwa nikitoa zaka zangu fungu na zaka nimekuwa nikisimama na kazi yako jehova nimekuwa nikifanya kazi hii na hii unakumbusha mungu mambo yale na itakuwa ni baraka katika jina yesu kristo kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu ambaye unanikiza kwenye kipindi hiki cha kukumbukwa na mungu ni lipi hilo linaweza kukupata katika maisha yako katika hiyo hatari ya uzito badala ya kulalamika badala ya kuambia mungu mambo mabaya na mazito na kuona kana kwamba mungu wajibu maombi umujibu mungu mwambia kwamba akumbuke sehemu fulani kumbuka mahali ni watu wangapi umeokoka unaambia mungu ya kwamba kumbuka baba nimehubiria watu kumi au tano nishawahubiria wakaokoka kumbuka baba nishaisimama na kazi yako wakati fulani kumbuka jambo fulani lilikuwa likitendeka mungu nikalitenda kumbuka bwana ulinibariki na kazi nami nikafanya hivi unakumbusha mungu mambo mazuri uliyoyatenda katika nyumba ya mungu wengine hawana kitu ya kukumbusha mungu hmm? maana zazingine wewe umekuwa ni mtu wa furugu pale kanisani umekuwa ni mtu wa kuchochea umekuwa ni mtu ambaye mpendwa hauwezi kuwa unasimama na kazi ya mungu pengine wewe ndio umekuwa ukigawanya kanisa wewe ndio umekuwa ukitusi wengine ukikwaza wengine umeharibu mambo mengi sana pale kanisani umeharibu mambo mengi pale nyumbani hakuna kitu naweza of the lord naongea na wewe jioni ya leo ya kwamba na mungu akubadilishe jioni hii ya kwamba mpendwa ukaanza kutenda mambo mema ukaenenda katika njia iliyo kamilifu matendo yako yakawa mazuri ili hata kama kuna jambo kuwa linatendeka unaweza kumkumbusha mungu bwana yesu asifiwe sana unaweza kumbusha mungu mungu aangalie na ni kweli huyu mtu kenya anasema ni kweli ashaifanya hakuna Eh? nimekuambia wachana na historia ya kutuambia uliokoka miaka sijui ngapi ambaye huko nayo sijasikia mahali hapa huyu hezekia akimwambia mungu ya kwamba nilibatiswa au niliokoka nina kadi sijui nilisoma chuo gani sijui wacha mpendwa kuna mambo mungu anahitaji katika maisha yako ya kuweza kukufanya wewe kuweza kumkumbusha mungu na anapoyaangalia mpendwa mambo yanaweza yakabadilika maisha hayo unayoyaishi kujihurumia haiwezi kukusaidia eh? kutokwenda kanisani kukuasika na kuacha neno la mungu it will never help haitawahi kukusaidia kwahivyo mpendwa au kuhamahama kanisa unahama hii uaaa hi, hi. unajua kuama kwako hauwezi kumbusha mungu ya kwamba mungu eh, kumbuka mimi nilihama kanisa hii nikaenda hii nikafanya wacha mpendwa mungu anahitaji kuona matendo yako njia zako eh? uaminifu wako katika nyumba yake hivyo ndivyo anavyohitaji unaweza kuwa una miaka mingi kuna watu mpendwa unaweza kuwa umekaa muda mrefu kuna mambo hayaendi vizuri pengine hata kazi hujapata pengine mpendwa hey, mambo ya kuoleka mambo ya kuoa mambo ya kupromotiwa mambo ya kupata kazi na ile alafu wewe badala ya kuambia mungu yale mambo kana kwamba mungu amekuonea wa god wacha mimi mnantumikia mungu ambaye hana upendeleu. eh ni mambo tu pengine yamekufuata katika maisha yako lakini kwa wakati wako ninakupa challenji hii ya kwamba mpendwa katika hali unayoipitia kuwa kama ezekia aliyegeukia ukuta na alipogeukia ukuta maandiko sema kwamba akamkumbusha mungu mambo mazuri tena ya ajabu aliyoyatenda katika mbele ya uso wa mungu sikiliza alipomkumbusha mungu yale mambo karibu matatu ambayo ameyataja mahali hapa habari ya, ya kwenda mbele za mungu akamsima kwamba kwenda mbele zako za katika kweli eh, na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyomema machoni pako hayo mambo matatu sikiliza skiliza yale mambo mungu alifanya soma mstari wake wain nasema ikawa neno la bwana likamjia isaya kusema enenda ukamwambia hezekia bwana mungu wa daudi baba yako asema hivi mimi nimeyasikia mambo yako nimeyaona machozi yako na tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka kumi na mitano Glory to the name of the Lord. hapa unasikia mpendwa habari ya kwanza ilikuwa ya kuvunja moyo ilikuwa ya kusikitisha ninakuambia siku ya leo katika jina la yesu kristo ikiwa wewe mpendwa mtazamaji wangu umekuwa mtu mkamilifu mbele za bwana umekuwa ukisimama vizuri katika njia zako na mungu umekuwa ukisimama na huduma umekuwa ukijitoa pale kanisani umekuwa ukifanya mambo mazuri nataka nikwambie mpendwa licha ya kuvunjwa moyo nina habari njema kwako jioni ya leo kuna habari nzuri inakuja ambayo bwana ameona kilio cha moyo wako ezekia maandiko yanasema kwamba mungu akasikia kilio chake na yule yule aliyemletea habari njema habari mbaya kuhusu ya kwamba atakufa asipotengeneza mambo ya nyumba yake habari ya kuonywa hata najua mpeno wakati mwingine unaweza kuwa unapitia mambo mazito na magumu alafu mtu anakuonya ushaienda ukapata mtu ambaye ameshikwa na amewekwa kwenye jela na we unapomtembelea hauendi kumfariji eh, na kumwambia utatoka tu hii ni kitu kidogo wakati mwingine kuna mtu anakuja kuambia kwamba mpendwa ninakwambia umeona umeshikwa usipowacha hii wizi ambao uko nayo wewe mpendwa unaweza hata kuandikiwa kinyongo eh? wewe usipowacha hii tabia uko nayo utaishi jela unaona hakupombelezei ya kwamba akwambia oh, hii wewe umefanya makosa huenda kuna mambo fulani huyu hezekia alikuwa nayo naniposa mungu akataka yaweze kulainika habari ikaja ya kwamba utakufia jela wakati mmoja ninakumbuka wakati moja, moja nilikuwa nimepata ajali na nilipokuwa katika hali ya shida ya ajali habari iliyokuwa ikinipatia kuna watu wangenitia moyo lakini kuna wengine waliniambia hivi ya kwamba tubu <laughs> Unaona ya kwamba wewe unafikiria kuna mtu anakuombea lakini nakwambia kwamba tubu. Pengine umefanya dhambi au hujafanya dhambi lakini kuna mtu anakuambia kwamba tubu. Na hiyo si shida. Yoyote kenye mtu anaweza kuwa nasema ni wewe na Mungu wako naye zijua. Unayejua. Huwezi kasirikia mtu au mtusi Sema amen. Sawa. Maana yeye amelete ujumbe ambao amelete kwake aliona vyema akwambia hivyo. Kuna mambo mengine mpendwa unafaa kugeuka na kumwambia Mungu asante unageuka ezekia aligeukia mungu na kwa sababu hakumkasirikia haku izaya unajua kuna watu wengine wanapoonywa na anaambiwa onywa katika maisha yake anakasirikia mchungaji hata anahama kanisa anasema hiyo ni uongo hata mimi hiyo unabii sitaki ameniaibisha eh? unaona mtu anasema kwamba angeniita eh? angeniita aniambie mbona naibisha mbele za watu wakati ulikua unatenda hiyo dhambi mbona ukuaibika sasa hizi unataka e, kupomelezea mambo fulani huyu mpendo aliambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako usipotengeneza utakufa e, angesema wewe hata ni shetani nani alikutuma hapa kwangu sitakufa wewe ni pepo unaona lakini huyu aligeuka akamwambia kwamba sawa na akaanza kumlilia mungu akawacheda na izaya akamgeukia mungu kuna mambo mpendwa unaweza kuwa unayapitia badala ya kulaumulaumu watu wakikuongelea badala ya kuwa na maneno mengi kwa watu waachana na watu achana na hawa geukia mungu aliye na suruhisho kamili juu ya maisha yako katika jina la yes kristo ni yapi umeyasikia umeasikia anavunja moyo wako unasikia kusikitika sana unasikia kwamba unaweza hata pigana na mtu unasikia kwamba unaweza shika mtu au mstaki kwa sababu alikuongelea alikutusi alikuambia mambo yanayokuvunja moyo wakati kama huu ambao kuna mambo fulani unayapitia eh? mpendwa mtazamaji wangu achana na huyo mtu geukia mungu aliye nasuruhisho kamili juu ya maisha yako huyo tu unaona hawa wanaokuletea habari mbaya waongojee mpendwa watakuletea habari njema katika jina kristo watamwona mungu wako nayemwabudu h hivyo hezekia aligeukia ukuta na katika hali ya kumlilia mungu maandiko kwamba na huyo huyo isaya akarudi kwake akamwambia bwana tena amesema unajua naezasema kwamba ulikuwa umechanganyikiwa ukija kuniambia sasa sahizi tena unakuja kuniambia akwamba ameniongeza miaka ezekia hakuwa na hayo akaambiwa na isaya unabii umekuja mwingine na ni baada ya kumlilia mungu baada ya kuelekea mungu baada ya kumkimbilia mungu biblia sema kwenye kitabu cha zaburi uh, 46 mstari wake wa kwanza nasema kwamba mungu kwetu ni kimbilio eh? na nguvu msaada unaopatikana tele hata wakati wa mateso wakati mambo yamekuwa ni magumu mkimbilia mungu eh? awe nguvu yako pia anasema ya kwamba yeye ni msaada tele wakati huo unaoonekana wa mateso anakutoa katika mateso yale zabina moja nasema nini zaburi kwamba nimekukimbilia bwana nisiaibike milele wacha kukimbilia watu utaaibika huyu ezekia hakukimbilia wanadamu hakuenda kupiga magoti mbele ya izaya amwambie oh, oh, ah, ah. alimgeukia mungu naye mungu akamwondolea aibu ya kifo katika familia yake ya kufa katika mambo ambayo alikuwa ameambiwa naongea na wewe mtazamaji wangu kwenye kipindi hiki cha kukumbuka na mungu ezekia akamkumbusha mungu what kan you remind god about your life what have you ever done that you can remind god tonight in the name of the lord why stop complaining stop talking a lot of things you may be complicating things as you go on talking such a, uh, such a, such a things that youare talking about unaweza kuendelea kuharibu mambo na we unafikiria kwamba o oh, unaongea vizuri akamwambia mungu mpendwa mimi najua watu wana makosa kwa sababu hezekia inaonekana kuna kosa alikuwa nalo lakini akuingia ha kwa hayo makosa alitubu na kumwambia mungu hata kama kuna makosa A, B, C, d ninakuomba mungu kumbuka haya matatu na akayashikiria maana aliyashikiria alijua ana hakika na hayo mambo anayomkumbusha mungu na maandiko asema kwamba na mungu akasikia au akaona machozi ya hezekia na mungu na aone machozi yako jioni ya leo katika jina la yesu kristo huenda umekuwa mpendo ukimwomba mungu umekuwa ukienda katika magoti umekuwa ukimwambia mungu mambo mengi ambayo umekuwa ukimtendea nina habari njema kwako mungu aliyemkumbuka hezekia eh? habari mbaya ambayo zimekuvunja moyo habari mbaya ambazo zimefanya maisha yako yakakaa imani imerudi chini na bwana yesu ayabadilisha leo katika jina la kristo natangaza habari njema ikukujia wewe theaeothelo waliodhani utakufa waone unapona umeongezewa miaka of the lord umeongezewa promotion katika jina la yesu kristo mungu amekutoa katika hiyo mashaka umeishi ndani na tabiri neema na kibali cha mungu ya kwamba ikashuka juu ya maisha yako waliodhani utakwisha wakute ndio mipaka imepanuka waliodhani ya kwamba mungu atakuinua, akakuinua kiwango cha kumi na tano huyu aliongezewa miaka kumi na mitano May God add something precious unto your life in the name of the lord katika jina la yesu kristo watu washangae waone ya kwamba huyu mtu tulidhani atakwisha pengine mpendwa nena na mtu pale hospitalini pengine hapo nyumbani kuna mambo yamekufinya watu wanakuangalia wanakushangaa wanadhani hautatoboa hautafaulu ni jioni njema uwaambia ya kwamba habari njema iko njiani mmekuwa na habari njema, mbaya kwangu lakini habari njema inakuja na vile nilivyo sivyo nitakavyokuwa kesho yangu iko mikononi mwa bwana of Jesus nataka nikuambie leo ya kwamba Your future is in the hands of the Lord maisha yako ya kesho yako mikononi mwa bwana watu wanaweza kuongea lakini hata hivyo mpendwa mkumbushe mungu yale mambo umekuwa ukifanya pale katika nyumba yake Ninili, nili, nilipi hilo ambalo mpendwa msikilizaji unaweza kuwa nalo ukamwambia mtu ya kwamba mungu amenitendea nimekuwa nikifanya hii Yeah? ni mambo yapi yale ambayo unaweza kukaa chini umkumbushe mungu ya kwamba umefanya hivyo hezekia anafurahisha moyo wangu ni ombi la moyo wangu jioni ya leo ya kwamba na wewe pia kama umekuwa ukikaa tu katika jina la yesu kristo ondoka katika hali ya kuwa idla mtu akukaa tu kanisani namna hivi watu wanafanya mambo haufanyi fanya kuanzia sasa inuka katika jina la yesu kristo ili siku ya matezo itakapofika ukawa na jambo la kumkumbusha mungu kama vile ezekia alimkumbusha mungu kipindi hiki ni cha kukumbukwa na mungu hivyo mungu akamkumbuka ezekia na akakumbuka kazi zake alizozitenda njia zake moyo mkamilifu kwenda katika hali ya ukamilifu moyo wa kutenda mambo mema hmm? akamkumbuka kwa hayo nawe jioni ya leo mungu naakukumbuke chochote umekuwa ukifanya kwa ajili ya neno la mungu na mungu akukumbuke chochote umekuwa ukifanya ni kwa ajili ya maisha ya wengine mungu akukumbuke katika familia hiyo yenyu huenda mpendwa watu hawaoni maana yako eh? wanaongea mambo mabaya umekufa moyo paka umejisikia kujitenga pengine hata umetoka nyumbani ukienda kuchukua nyumba mahali hauendangi nyumbani kwa sababu gani kuna mambo mazito unayoyapitia ni habari za watu ya kwenyu lakini habari ya mungu ni kwamba mungu anakuinua mungu anakubariki mungu anapanua mipaka yako mungu anajua kilio cha moyo wako usiwahi jiharibu usiwahi kata tamaa ukaenda hali ya kuweza kujiharibu hapana katika jina la yesu kristo jioni njema mpendwa mtazamaji wangu unafaa kumwambia mungu baba wangu ninajua nimepata neno la kunionya maana neno hili lilikuwa linamwonya hezekia na alipoonywa akasikia ni kweli nimeonywa na kama nimeonywa baba kumbuka kumbuka baba yangu eh? akasema nakusii ya kwamba nimekwenda mbele zako katika njia eh? katika kweli amekuwa akienenda katika kweli licha ya itilafu moja au mbili ya kumfanya kuambiwa kwamba utakufa utengeleza mambo ya nyumba yako we unaweza unajua kuna watu wengine mpendwa uh, mtazamaji wangu ya kwamba unaweza kuwa unaona kana kwamba wewe hauna shida lakini pengine katika mambo fulani kuna mambo hayaendi vizuri pengine mambo ya nyumba yako mambo ya jamii yenyu na huo mzigo mungu amekuweka wewe pengine huu mzigo wa nyumba ya hezekia aliambiwa kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako kuna mahali kosa lilikuwa limetokezea katika nyumba ya hezekia na hivyo mungu akamwambia tengeneza tengeneza mambo ya nyumba yako maana usipotengeneza utakufa mpendwa mtazamaji wangu kuna mambo mengine unaweza ku -neglect, au unaweza kuyaona kama hayana maana na kumbe mambo hayo mpendwa yanakuhusu wewe jioni ya leo katika jina la yesu kristo vile unavyonitazama katika runinga ya steward mungu nakusaidie uwe mtu ambaye utakuja kumbusha mungu mambo mazuri ni mambo yapi miaka mingapi mpendwa umeokoka ni miaka mingapi mpendwa umeishi katika hali ambayo uko nayo nataka mpendwa uanze kufanya mambo ambayo ikiwa kuna jambo laweza kukupata na ukasikia neno la mungu limekuonya kwa sababu kuna watu umeenda pale kanisani umeonywa na wakati unapoonywa wewe badala ya kumkumbusha mungu mambo mazuri unakosa jambo la kumkumbusha kwa sababu hauna la kumkumbusha mungu hauna utamwambia mungu nini na wewe ndio kisirani wewe ndio vikwazo wewe ndio mtu ambaye maisha yako yamekuwa ni mazito na habari njema kwako kwa siku ya leo mungu anabadilisha mambo katika jina yesu kristo walio dhani ya kwamba mpendwo utaisha na wajua ya kwamba kuna mungu anayebadilisha mambo ikiwa tu mpendwa mtazamaji wangu utabadilisha nia ulionayo ya kutokusimama vizuri katika neno la mungu simama vizuri enenda katika meneno mizuri kaa vile mungu anavyotaka uone baraka za mungu kwamba mungu akamwongezea miaka kumi na mitano ni kitu gani hicho ambacho umehitaji mungu akusaidie katika maisha yako ya kwamba ni jambo rahisi unaweza kushangaa watu majirani watashangaa kwa mfano nasema kwamba wale watu walikuwa ezekia pengine kama ni majirani ndugu zake watu wa karibu walikuwa wameona hakuna mtu hapa eh? pengine ninaongea na mtu pengine jioni ya leo wewe penye uko watu wanapokutazama wanasema kwamba hapa hakuna mtu hakuna mtu hata watu wamekukosea maana maana wanaona kwamba hauwezi kuwasaidia wewe siwa wowote katika familia hiyo nataka nikwambie umuhimu wako unafika katika atia jast walioona yakamba kuwasaidia wangoje msadawaoaana uafika msaada wako penye wanaona kutoka kitu mungu kitu mungu analeta cha kuweza kuwasaidia wale aata na watashangaa wataona mambo ya ajabu wataona mambo makuu mungu akikutendea nani alidhani anaweza anawezaishi miaka kumi na mitano maana alikuwa katika hatari ya kufu. Eh? umedidimia mpendwa pengine hata kazi yenye unafanya watu wanaona we ulikwisha eh? unachoma makaa unazururisha vitu vidogo vidogo pengine hata ni kibarua unaandikwa pengine upate kazi pengine ukose kupata kazi umekuwa medhali katika mji watu kuna mambo wanaongea mpendo nasikia kujihurumia sana nina habari njema kwako ukimtumainia mungu uende wende katika njia ya kweli na njia ya ukamilifu mbele za bwana maandiko yasema kwamba wakazi utakapokuwa unamkumbusha mungu yale mambo umetenda mpendo wa mambo yatabadilika waliodhani ni kuisha kwako ndio watakuona unasonga zaidi mungu amekubariki na amekuonekania kama waliona ng'ombe moja na tabiri ziongezeke kama waliona ngombe mbili wa ziongezeke kama waliona kwamba auna kazi na mungu naafungue njia za kazi katika jina la yesu kristo kama walidhani ya kwamba hakuna mahali unaenda mungu anafungua milango za kuondoka waone mambo makubwa mungu wakitenda kwa minajili ya utukufu wa jina la bwana pendo mtazamaji wangu niruhusu niweze kuomba pamoja nawe nikutakie habari njema inayokuja toka kwa habari mbaya umekaa kwa hiyo habari njema, mbaya kwa muda mrefu kuna habari njema na unabii mpya wenye habari njema unakuja kwako baba wetu katika jina la yesu kristo nakushukuru ni kuaja mtazamaji wangu ambaye amevunjika moyo sana kwa sababu ya maisha anayoyaishi huenda amekuwa pale katika nyumba yako lakini baba wa rehema kuna mambo kana kwamba hajibiwi siku ya leo katika jina la yesu kristo habari mbaya aliyo nayo mungu unayeishi milele vile ulivyotazama machozi ya hezekia tazama machozi ya huyu mamaa tazama machozi ya huyu kijana tazama machozi ya huyu mzee tazama machozi ya hii familia ukabadilisha mambo katika jina la yesu kristo ili huyu mtazamaji wangu akaweza kujua ya kwamba waliokuwa ni maadui zake na waliokuwa kana kwamba anakwisha waone amebarikiwa na ameinuliwa naachilia neema hiyo itokayo kwa bwana juu ya maisha yako katika jina la yesu kristo receive what you need from the lord receive the good news a new, a, a new prophecy is coming unto you i the, the lord be blessed in jesus name i do pray amen mtazamaji wangu the Reverend paul elasia ambaye ukuletea kipindi cha kukumbukwa na mungu kwenye runinga unaweza kuona nambari zangu unaweza kunipigia au kuandika ujumbe mfupi tunaweza tukanena na wewe tukashauriana pamoja nawe na, na itakuwa ni baraka na ubiri mahali panaitwa charamei jina lingine ilikuwa ni jua kali lakini siku tunaita charamei ibada zetu tunaanza asubuhi saa mbili mpaka saa nne saa nne mpaka saa sita karibu pale kanisa ni shiloiciofchrist unaweza kututembelea na tukabarikiwa pamoja hadi kipindi kingine ambacho mungu atanijalia kuwa nawe wiki lijalo na kutakia usiku wenye baraka zake mwenyezi mungu nikisema shalom bwana akubariki mungu yupo hawezi kukusahau hawezi kukukimbia o oh mungu wetu hawezi kukusahau